na biashara tunauza majira. Tumechukulia hapa roho. Tumechukulia mwanzo huko. Mwanzo sio mzuri. Hii ni mzuri tu. Maana haya hapa. Na hili ndo begani. Yani ina kwanza shina gani. Aipungu. Bea mwisho shingi. Kuna na bei sana jamani. Walio mwanzo sikiza na bei. Hivi gira dasi na tukua kwa shingi 77. Sikujua na sisi tunatumia nauli. Yatuwe kila nauli. Kila kitu wa kuchukua hiyo hela. Na hiyo ni kwa sababu na vijana walikuwa wamekuwa simu. Nilipigwa simu. Ndio nilipigwa simu. Kwa hiyo katika zile harakati za kuwakimbiza nilichikia nimeshavaliwa na gari pale sikujitambua tena. Kuja kushtukia nimelala kitanda. Kumbe pale ulikuwa unakimbiza mwizi. Kwa nakimbiza mwizi ameniibia simu. Mimi wakati ule ninaendesha gari, sawa? Kuna mtu mmoja alipita mbele yangu lakini yeye akawa yuko mbali kidogo. Sasa wewe unakuja tu unashitukia tayari nimeshakuvaa. Ndio huyo sasa. Kijana mmoja alikuwa amevaa pesi. Huyo ndio alikuwa amenipa kwa simu yangu. Na nilikuwa kwenye mazungumzo ya kuongea na familia yangu ndio ambao nimeacha huko kijijini. Kwa sababu mimi nimetoka kijijini, kwa sababu nakwambia nimetoka Mbeya vijijini. Niko hapa kwa ajili ya kumtafuta mwanangu. Kuna mwanangu anaishi hapa kwenye mji na mama yake. Mtoto wako wewe? Mtoto wangu mimi. Ehe. Sasa katika zile harakati za kumtafuta mle mitaani ndo wale vibaka wao wamekuwa simu. Hiyo wewe kumbe sio wa huku. Hapana mzee. Wewe unatokea wapi? Natokea Mbeya vijijini. Mbeya. Kumbe wewe unatoka Mbeya. Na huku umekuja kwa ajili ya kufuatilia familia yako. Mtoto wangu ambaye yani mama yake alitoka Mbeya ndio na ujauzito. Sawa. Hicho miaka ya nyuma iliyopita. Kwa hiyo alifika huku huku kuna mjomba wake na nasikia pia alishaolewa tena huyo mama sasa mke wako. Alishaolewa. Ana familia nyingine na watoto wengine lakini yule mtoto wangu ndio na yeye yupo. Lakini sijawahi kuonana naye. Kumbe ni makubwa. Ndio maana. Sasa kweli ukimwona unaweza ukamjua kweli na ukajali kuja yuko tumboni. Si mpaka umuone mama yake na huyo mtoto ndiye akutambulishe kwamba yule mtoto niliyekuja naye tumboni ni huyu. Wanaume hizo ndio jitihada nilizokuwa nazifanya. Wanaume tuna kazi. Nilikuwa nafanya jitihada za kumtafuta huyo mama yake. Kwa sababu nikikutana naye naweza nikamfahamu. Yaani hapa kumfahamu. Kama ungekuwa angalau na picha ya yule mke wako, sasa katika yule mke wako ukizunguka zunguka huko ukimwona huyu wakishamuona wakamfahamu huyo mke wako na ile picha ndio atakapokuonyesha yule mtoto yuko wapi. Sasa hapa kweli utamfuata kweli? Mzee mwenzangu. Ndio. Sikubahatika kuwa na picha yake. Sikubahatika kuwa na picha yake kabisa. Ila mtaa anayoishi nilielekezwa. Aha. Kwa hiyo unapasema bei gani? 15. Haipungui. Sasa kwa baada nafanya 10. 10 tu. Sawa. Hai, dada. Ndio, hiyo. Nataka ile gauni ile jingine. Gauni. Umesema 25 haipungui? Ndio, nimesha nikwambia 20. Nda mbona kama tulipa na kujisa. Haya basi, nipe 15. Kwa jumla inakuwa shinda. Inakuwa 25. Na inakuwa kwa au
hauna picha. Je, jina la huyo mama ambaye ni alikuwa mke wako nalo haujui? Jina la huyo mama ndio anaitwa Lydia. Anaitwa Lydia. Ndio. Lydia. Sawa. Sasa kwa kuwa unafahamu hata jina, lakini pamoja na kuwa majina yanafanana ni ya watu wote wanafanana, huyo nikaitwa Lydia, huyo akaitwa Lydia, lakini ukifanya upelelezi hata kama wamo 10, katika wale 10 ukapatamo watatu wanaweza kukuonyesha na yule ni Lydia. Kwa kuwa unamfahamu sura na jina unalijua, endelea kufuatilia katika hii center hii. Unaweza kumpata kama yuko mkwe. Sawa. Kwa kweli sidhani kama nitampata. Kwa kuwa unafahamu, umesema unajua maeneo, unafahamu maeneo, umeambiwa mtaa kwamba mtaa fulani anaweza kawa yuko pale, nenda maeneo hayo, anza kuuliza mtu anayeitwa Lydia, unaweza kumpata. Matatizo mbona yanawakuta binadamu, hayawakuti wanyama? Matatizo yanawakuta binadamu kama sisi, nayo hayo na wewe ni matatizo. Unafuatilia damu yako bana, mimi nikupe nguvu, fanya hiyo kazi, fuatilia kutoka Mbeya. Mbeya sio karibu, Mbeya sio cha mtoto, ni mbali mno. Kwa hiyo hii kazi usije ukaiona kwamba tayari uipuuze. Pamoja na kupata matatizo ya kugongwa gongwa, bado kugongwa na gari ni kitu cha kawaida, lakini wewe endelea. Sawa? Wewe endelea ba. Haina shida. Ndio. Nashukuru kwa kunitia moyo. Nina imani. Utampata. Ba. Utampata. Wajangu. Mwanangu ule demu kazingua kinoma. Anazingua? Ndio mwanangu anasumbua. Kwa mimi shida nini mwanangu? Mwanangu mimi namuelekeza hataki kunielewa. Kama vipi mkatae? Mwanangu mimi ule demu nampenda kinoma, afu mimi siwezi nikamkataa hata siku moja. Sasa hapo tunafanyaje mama? Mwanangu ni shauri. Acha naye kama vipi anazengua, acha naye. Afu ujue nini mwanangu? Ushauri wako hauviendani yale ninavyompenda demu wangu. Basi sawa. Unaonaje? Sasa kama umeshindwa kunielewa, basi sawa. Mwanangu unajua nini? Ni hapo ngoja kwanza niwashe afu akili yangu ikae tena. Samahani lakini mzee mzangu, bila samahani. Naomba nitambulishe. Tumeongea mengi, ukakomentaje jina la mke wako aliyokutoroka ni Lydia, lakini sijafahamu wewe jina lako ni nani ndugu yangu. Ni kweli kabisa. Ulikuwa hujafahamu jina langu. Ndio. Ila mwanangu unavyofanya sivyo. Unavyofanya zako hizo. Itakuharibu mwanangu. Ndio maisha yangu babu. Hizo zitakuharibu mali. Natakiwa nitupie vitu kweli na masera wajue. Mwanangu unaharibika. Siwezi kuharibika hata siku moja mwanangu. Wanasaya si wanakataa kuvuta na ni sigara. Tulia hapo nikisikilizia kwanza. Amani unazengua mwanangu. Amani unazengua mwanangu. Hiyo mbaya. Unapiga sema nikupe. Hapa na mali. Hiyo mbaya. Au unaonaje mwanangu? Mimi kwa majina. Ndio. Naitwa Raiso Emmanuel. Sasa katoka. Ni kweli mbaya. Emmanuel Raiso katoka. Sawa sana. Mimi naitwa Meja Afande. Meja Afande. Mamganga. Sawa nilikuwa sana mjinga huko. Sawa. Homi kifupi naitwa Mamganga. Sawa sana. Ndio mambo ya Meja ya Kiaisha. Kwa meja kule kazini zaidi staff. Nashukuru kwa sababu mzee Mambwanga. Ndio. Samahani ni Mambwanga. Mambwanga. Nashukuru kwa sababu. Asante kwa msaada wako. Asante na wewe kwa kuja kuniona na kumefahamiana. Ndio. Hatuna hiana yoyote. Na tutazidi. Nitazidi kukutembelea kipindi nitakapokuwa bado niko hapa. Sawa sawa. Nitazidi kuja. Mimi nikuutakie kila laheri, mafanikio yawe mema, watu wako uwapate vizuri na urudi nao pamoja kule Mbeya. Sawa sawa. Ndio. Dada, mimi nikushukuru kwa ukarimu wako na msaada wako kweli sana. Sana. Endelea kuwa hivyo. Maki kwenye hii dunia. Watu wenye moyo wa huruma. Ni wachache sana. Ni wachache sana. Endelea kwa kazi aliyofanya huko. Sawa. Ni wachache sana. Haina shida sasa. Ndio. Ni
mimi niombe kondoke. Sawa sawa. Mwanamke mdogo wangu hapa niona. Nivumilia sana. Karibuni sana yake huko. Karibuni sana. Bwana mdogo. Naam. Karibu sana bana. Asante. Wewe najua ni mwenyeji huko unafahamu. Mwe mnakuja bana. Unamleta Hamna shida mzee. Karibuni sana. Tutazidi mzee. Tutazidi kukutembelea. Asante sana. Haya. Mzee kwa heri. Asante. Haya. Karibuni sana. Safi za wewe. Ni nzuri. Fanya biashara. Nauza nini? Kwa sister, wewe sio unachukulia ma sister eti. Jamani, kaangu siwezi hata kumchukulia wifi yangu. Sina kijola kizuri. Wewe usichukulie poa babu. Kaushi. Ni sister na dharau. Ah, wewe sister na dharau anatuletea vijora. Jamani, mchukulia kwa vijora. Wewe sister tuna mawifi. Kama vipi utabiba wewe? Kaushi. Atulie sasa. Kauze wenzake huko. Sisi ma sister. Bro, fanya kitu. Fanya kitu kimoja. Sister, niko pale. Kwa mwa kababu. Haya, haina shida. Ndio mimi. Kwa hili. Basi. Sirudi tena.